Ni saa 1 kamili saa za Afrika Mashariki. Mtazamaji, picha hizo ambazo umeweza kuona kwenye runinga yako, tunaendelea hapa kama kampuni ya Nation Media Group. Tunaendelea kusema asante, tunawahongera na tunawapa heshima wahudumu wa afya na wadau wote ambao wako mstari wa mbele kuhakikisha kwamba ulimwengu umeshinda vita dhidi ya COVID-19. Katika matangazo ya NTV Jioni tumekuandalia mengi na mengine, lakini kwa sasa tupate vidokezo. Idadi ya vifo kutokana na mafuriko yaongezeka nchini, huko miundombinu ikiharibiwa kabisa katika maeneo tofauti. Bungoma, you will note, is the latest county to join the growing group of counties that have now recorded a confirmed case. Bungoma yajiunga na kaunti zenye corona nchini, huku maambukizi yakipanda na kufika watu 4,665 baada ya visa vipya 30 kuripotiwa. Every morning we have a map that shows you where Locust was sighted, where they were reported, the intensity, the size of the swarm, the stage of the swarm, and all that information is available. Tahadhari yatolewa kuhusu uwezekano kutokea uvamizi mkubwa zaidi wa nzige nchini, huku serikali ikitarajiwa kujiandaa. Mbwakoko warudi tena eneo la Block 10 Eldoret na kuvamia mifugo pamoja na wenyeji. Mbashara kutoka jumba la Nation. Hii ni NTV Jioni na Kaltun Jama. Hujambo mtazamaji popote ulipo, mara nyingine karibu katika taarifa za NTV Jioni. Mkalimani wetu wa lugha ishara jioni hii ni David Agondoa. Serikali imeelezea kutamaushwa kwake na hatua ya wakazi wa maeneo yenye visa vingi vya maambukizi kukataa kupimwa kwa hiari, na hiyo kuhatarisha maisha wenzao. Wakati huo huo, idadi ya walioambukizwa COVID-19 nchini imepanda hadi watu 465 baada ya watu wengine 30 kupatikana na virusi hivyo kufuatia vipimo vya saa 24. Sedolale na taarifa kamili. Kenya imerekodi idadi ya juu zaidi ya walioambukizwa virusi vya corona chini ya saa 24 baada ya watu 30 kupatikana na virusi hivyo kutoka kwa sampuli 883 zilizopimwa. Visa 19 ni kutoka kaunti ya Mombasa, 8 kutoka Nairobi, 2 kutoka Bungoma na 1 Kitui. Sasa idadi jumla ya walioambukizwa nchini imepanda hadi 465, huku wagonjwa 15 wakipona na 2 kufariki mjini Mombasa. My appeal therefore to hoteliers, transport industry and everyone else is to abide by the containment measures already highlighted. If we do not, the spread of this disease will be extensive and will be very difficult to contain. We have also observed that some mosques have revised prayer time and are now opening for prayers at night. Idadi hiyo huenda yakaongezeka baada ya kubainika kwamba wakazi wanaopatikana kwenye maeneo ya hatari wanadinda kupimwa. The outcome of the testing exercise so far has shown a low turnout in some of these areas. In the last 2 days, the testing teams have tested 803 against a target of 2,000 in Kawangware, 494 in Isli against a target of 3,000. I want to remind Kenyans that there are countries where people beg to be tested, yet their governments are unable to do so. Wakenya sasa kwa jumla wameshauriwa kufika katika vituo vya kupima corona ili kujua hali yao ya COVID-19. This is actually a medical calamity, and all these other things we are talking about, like disruption of education and other things, they are on the side. So we should focus on the calamity. Aidha, serikali imetangaza kwamba wanaopatikana wakikiuka mikakati iliyowekwa kudhibiti COVID-19, hususan agizo la curfew, watatengwa katika vituo maalum vinavyosimamiwa na idara ya polisi. Serikali vile itakuwa inaangazia mikakati iliyoweka kudhibiti usambazaji wa virusi vya corona. Hatua hiyo itaamua iwapo kutakuwa na mabadiliko. Seth Olale, NTV katika Wizara ya Afya, Nairobi.
Kwingineko ni kuwa miili ya watu watatu waliosombwa na mafuriko huko Turkana imepatikana. Mwili wa mmoja bado unatafutwa na timu ya uokoaji. Inasemekana kuwa wanne hao walisombwa na maji wakijaribu kuvuka mito iliyokuwa imefurika maji ya mvua. Viongozi wa eneo hilo wamewataka wakazi kuepuka kuvuka mito iliyofurika. Hali Magongo na taarifa kamili. Mwili mmoja umepatikana kwenye mto Kawalase huko Turkana. Mwili mwingine ungali unatafutwa na waokoaji waliojitolea kusaidia. Wawili hao wanasemekana kuwa walikuwa wanaelekea Kakwanyang Lodwa kwenda kuwaokoa wenzao ambao walikuwa wamekwama. Gari lililokuwa wanatumia aina ya Land Cruiser lilibebwa na maji ya mafuriko. Hata gari haonekani, lakini kuna gari ndani na mwili mwingine imeenda upande, tunataka kwenda upande ule kuanza kutafuta tukija hivi. Waokoaji wanapatwa na wakati mgumu katika shughuli yao kutokana na kuwa mto huo bado umefurika. Na katika eneo la Lokichogio Turkana, gari la kampuni ya Wachina lilibebwa na maji likiwa na wafanyikazi 8 waliokuwa wanajaribu kuvuka mto kutumia gari hilo. 6 waliokolewa, lakini 2 walibebwa na maji. Waokoaji walipiga mbizi na kufanikiwa kuipata miili ya 2 waliokufa maji mapema leo asubuhi. OCPD wa Turkana amewataka wakazi kuepuka kuvuka mito au kuwa karibu na maeneo yaliyofurika maji ya mvua ili kuepuka maafa zaidi. Na huko Athi River, mwili wa pili umepatikana na waokoaji waliokuwa wanautafuta. Watu 4 walisombwa na maji ya mvua kwenye mto huu walipokuwa wanavuka kutumia boti. 2 walifanikiwa kuogelea ilhali 2 walizama. Mrudia alinishika kwa kiuno na miguu na kwa shingo na mikono yake. Hapo ndipo tulipoanza kuzama na yeye. Nilingangana na yeye, lakini mwishowe nilishindwa na yeye kwa sababu kwa ghafla bimbu nilisikia tu ameniachilia mara moja na mimi nikaweza kuogelea. Vijana wadogo sana wameacha familia dogo, mwingine hata hajaoa. So tuko na huzuni sana. Mto Athi unasemekana kuvunja kingo zake katika eneo la Ngoliba huko Thika na kusababisha mafuriko. Unaweza kuwa kuna mvua na mvua imenyesha Nairobi, maji inakuja na itafika pengine baada ya masaa 4. Na huko ndio unatega samaki yako, bahati mbaya ubebe. Wenyeji hapa wanaomba serikali kuwajengea daraja ili kuepuka visa kama hivi. Juzi mwili wa mwanamke mmoja ulipatikana ukielea mtoni siku ya Ijumaa. Kulingana na wakazi, huenda ikawa mwanamke huyo alibebwa na maji ya mvua kutoka Ruiru. Hali Magongo, NTV. Shughuli za usafiri katika eneo la Shabab mjini Nakuru zimekatizwa baada ya mvua kubwa kuharibu sehemu ya barabara inayoingia na kutoka eneo hilo. Huko haya kijiri, zaidi ya watu 40,000 wameachwa bila makao katika eneo la Budalangi, kaunti ya Busia baada ya mafuriko kusomba nyumba zao. Hofu ya mchamko wa magonjwa kuambukiza imetanda katika maeneo mengine yanayoshuhudia mafuriko nchini. Tahadhari imetolewa kwa wakazi mtaani Shabab huko Nakuru baada ya mvua kubwa kuharibu barabara karibu na shule ya msingi ya Koinange. Magari yaliyojaribu kupita katika barabara hiyo yalikwama na mengine yakatumbukia kwenye mashimo makubwa, huku wakazi wakilazimika kuyakwamua. Naibu gavana ambaye pia ni kaimu waziri wa miundo msingi katika kaunti hiyo, Eric Korir, ametahadharisha kuwa uharibifu zaidi kutokana na mvua unatarajiwa na kuwataka wakazi kuwa makini. Ajuza wa miaka 96 ameokolewa katika kijiji cha Kinangop, kaunti ya Nyandarua baada ya kusombwa na maji ya mafuriko katika nyumba yake. Kulingana na wakazi, walivutiwa na mayowe ya Eunice Wamboi ambaye alinusurika. Hali mbovu ya barabara katika eneo hili imechangia pakubwa masaibu ambayo baadhi ya wananchi wanapitia. Wakazi wenye ghadhabu walichukua hatua ya kukarabati barabara hiyo. Viongozi na serikali ya kaunti hiyo wamelaumiwa kwa kuwatelekeza wananchi. Wakazi wa Lari katika kaunti ya Kiambu wanalalamikia barabara mbovu katika eneo hili kufuatia mafuriko. Wakazi hapa sasa wanaishi kwa hofu kufuatia hali iliyoko, wakihofia mchamko wa magonjwa. Wakati huo huo, usafiri umekatizwa kufuatia hali hiyo na sasa wanaomba serikali kuingilia kati kuwaokoa wakazi. Takriban wakazi 300 eneo la Ugenya, Alego, Usonga na Ugunja, kaunti ya Siaya, wameachwa bila makao wakilazimika kuhamisha baadhi ya mali zao ili kukimbilia maeneo salama kutokana na mafuriko ambayo yameingia hadi kwenye makazi yao baada ya mvua kubwa inayoendelea kushuhudiwa eneo hili na maeneo mengine nchini. Wakazi sasa wanaomba serikali kuwajengea madaraja ya kudumu kuzuia janga kama hili kutokea.
Taswira haikuwa tofauti katika eneo la Rubere, kaunti ya Laikipia, ambapo zaidi ya wakazi 80 wanakadiria hasara na kuachwa bila makao baada ya mafuriko kusomba nyumba zao. Inasemekana hekari 400 ya shamba la nyanya lilisombwa na mafuriko. Wakazi sasa wanasema hawajui la kufanya, kwani wanategemea mimea kwenye mashamba yao kupata chakula cha kila siku. Usafiri huko Tana River umetatizwa kutokana na hali mbaya ya barabara zilizoharibiwa na mafuriko. Akizungumza wakati wa kugawa chakula kwa wakazi walioathiriwa na mafuriko, Gavana Dado Godana amekosoa serikali kuu kwa kile alichodai kuwa ni kuitelekeza kaunti yake wakati huu mgumu wa janga la mafuriko. Kwingineko ni kuwa saa chache baada ya Wizara ya Afya kutangaza kesi za kwanza za corona katika kaunti ya Bungoma, madereva wa malori ya mizigo wamejitokeza kueleza wasiwasi wao kuhusu jinsi wanavyopimwa katika eneo la mpaka wa Kenya na Uganda. Hii inatokana na dereva mmoja kuwa kati ya watu wawili walioripotiwa kupatikana na virusi hivyo. Tutakuwa tunarejea na taarifa hiyo, lakini sasa tuelekee katika kaunti ya Mombasa, ambapo kaunti ya Mombasa ikiendelea kuongoza kwa visa vingi vya maambukizi ya COVID-19 katika eneo la Pwani. Huenda masoko ya mjini humu nchini yakachochea ama soko za eneo hilo yakachochea maambukizi zaidi ya virusi vya COVID. Hii ni kutokana na halaiki ya watu wanaoshuhudiwa katika masoko ya Kongowea na Tononoka bila kuzingatia sheria za kujikinga dhidi ya maambukizi. Fatma Bugu ametembelea masoko hayo na kuandaa taarifa hii. Kwa viongozi wa Pwani, janga la corona ni jinamizi linalokosesha usingizi. Vaa mask, sanitize, osha mkono, wacha kukaa maskani. Tumekuja kusema leo na hatutarudia, mutapimwa my friend. Lakini kwa baadhi ya wakazi wa Mombasa, corona ni kama gumzo lolote ambalo hunoga vijiweni. Hali masokoni ni ya kawaida. Hili ni eneo la Tononoka ambalo limetengwa na serikali ya kaunti kama eneo la kuuzia bidhaa. Serikali ya kaunti ilitarajia kupunguza msongamano katika soko mashuhuri la Kongowea, lakini uamuzi huo haukufaa dawa wala kafara. Corona itabidi iongezeke tu kwa sababu gani? Watu hawana nyama. Hata mimi sasa ningekuwa niko kwa nyumba nimekaa, lakini kwa sababu sina hata kitu ya kutia kwa tumbo nitafanya nini? Sasa lazima nikuje nihangaike. Kwa tukiza Kongowea sokoni sasa hivi tumeleta Tononoka kwa sababu ya corona. Haka kawanja ukilinganisha na Kongowea ni kadogo. Tumeshikana kabisa. Sasa hii ndio tunapitana corona kabisa. Tukitoka hapa kwetu tunapeleka corona nyumbani. Unapofika katika soko hili unakaribishwa na uvundo wa maji yaliyotuama na msongamano wa watu. Hapa biashara zinaonekana kuendelea kama kawaida, huku watu wakitangusana bila kujali athari ya maambukizi inayowakodolea macho. Uchafu kwa hapa. Hiyo ndio corona yenyewe tuko hapa. Sisi tunashindwa. Tumekimbia mkojo ama tukuja kwenye mavi. Hakuna maji kunawa, sanitizer hakuna. Kuna matangi ni matupu yako pale tu, mfereji imeng'olewa. Tulielekea katika soko la Kongowea na hapa hali ni ile ile. Kusema ukweli, katika hii soko letu hakuna hata siku moja tumenyunyuziwa dawa. Watu walikuja hapa wakaongea mambo ya dawa na ikapita hivyo hivyo, haijaletwa dawa. Ilikuwa hali ya mshike, kila mtu hapa akipigania japo kupata barakoa moja, lakini hakuna ambaye anajali sheria ya umbali wa mita moja. Na ilimlazimu msimamizi huyu kuwatawanya, lakini ilishia kupokonywa barakoa zote. Alafu hizi noni zao nazileta, hizi maskati sijui ni maski hizi, wazilete kwa mpangilio. Baadhi ya wafanyabiashara wanaofia maisha yao kutokana na wenzao kutozingatia sheria zilizotengwa na serikali kudhibiti janga hili la corona. Kama ni kuvaa mask, hata nimeona wanavaa kwa sababu watu wanaogopa polisi, lakini hawavai kwa sababu ya usalama wao. Sasa mimi venye nimejilinda kutoka hapa kwa matatu na sanitizer yangu mpaka nyumbani, lakini nakuta mwingine sasa azigatii kabisa. Sasa hiyo inakuwa riski sana. Serikali ya kaunti ya Mombasa imejitahidi kuweka suhula za kutosha pamoja na kuhakikisha usalama wa wakazi, lakini yote hayo yanaweza tu kuwa tone la maji baharini kama wananchi hawatozingatia sheria hizo. Fatma Bugu, NTV, kaunti ya Mombasa.
Kwingineko ni kuwa baadhi ya viongozi wa Kiislamu mjini Mombasa wameunga mkono matamshi ya Gavana Hassan Joho alivyowafokea wenyeji kutokana na kile alichodai ni tabia zinazochangia kuenea kwa COVID-19. Joho pia alionekana kukasirishwa na wenyeji wa Old Town ambao wanasusia shughuli ya kupimwa. Takiwa tumwelewe position ambayo kwamba yupo, nafasi ambayo kwamba yupo ni nafasi ambayo kwamba inamruhusu kuzungumza kama alivyozungumza jana, kwa sababu ni kama baba ndani ya nyumba ambaye kwamba anaona maafa yanakuja ndani ya nyumba na anajaribu kuchukua kila hatua ili maafa yasiwe yenye kuangamiza nyumba kama ile. Kwa hivyo tutamfahamu kwa upande mmoja kwa nini alitumia lugha kama hiyo na kwa nini alitumia ukali. Kulaumiwa ni sote, hakuna jukumu la mtu mmoja, si jukumu la gavana peke yake. Wizara pia ina jukumu lake, polisi wana jukumu kubwa sana la kufanya hii iwe imefeli, kwa kupiga watu, kwa kulazimisha watu wawapeleke quarantine kwa nguvu. Ni kila mmoja ana jukumu lake. Baada ya taarifa hiyo viongozi wa Kiislamu, kuna mmoja anaitwa Abdisatar kutoka kaunti ya Mombasa anasema tunampongeza Gavana Joho japo anafaa kuelimisha wananchi kuhusu muhimu wa kupimwa wala sio vitisho. Alvin anasema naomba serikali itoe hamasisho zaidi kwa Kenya, manake kila siku visa vya COVID-19 vinaongezeka humu nchini. Mtazamaji, ni baadhi tu ya kauli kutoka kwa watazamaji wetu. Tunakwenda mapumzikoni, tutakaporejea taarifa zaidi, usiondoke. If we continue to behave normally, this disease will treat us abnormally. Je, maumivu ya kichwa na kukosesha amani? Kaluma Strong hutuliza maumivu ya kichwa, maumivu ya mwili na hata huondoa joto jingi mwilini. Kaluma Strong ina aspirin kama kiungo. Maumivu yakizidi, muone daktari. All day, we expect our mouth to do all kinds of things. That is why it needs all-round protection. New Oral-B Pro Health toothpaste. Its advanced technology helps prevent both tooth holes and gum problems that can lead to tooth loss. It strengthens your teeth, giving them all-round protection. Because your mouth is doing more than you think. New Oral-B Pro Health. All-round protection for your whole mouth. Karibu katika awamu ya pili ya NTV Jioni. Gavana wa Migori Okoth Obado ameitaka serikali ya Kenya kufunga mpaka wake na Tanzania katika eneo la Isibania baada ya taifa hilo jirani la Afrika Mashariki kudhibitisha visa vingi vya maambukizi ya COVID-19 katika muda wa majuma mawili yaliyopita. Gavana Obado ametoa kauli hiyo baada ya visa viwili vya kwanza vya corona kuripotiwa katika eneo la Kuria Magharibi karibu na mpaka wa Tanzania. Wakazi wa Migori pia wameunga mkono kauli hiyo, wakisema kuwa serikali kuu ina majukumu ya kulinda wananchi wake. Rais wa Tanzania John Pombe Magufuli amedai kuwa amesema kuwa mgonjwa wa COVID ni chombo kinachotumiwa na nchi za kigeni kuhujumu maendeleo ya nchi yake. Hapa hatutaki maneno kama hiyo. So the traders who like frequenting Tanzania or frequenting our side from Tanzania, we are saying no to you because you are going to endanger our lives. Wanapitia pali gani
sehemu gani wanapitia ili walete korona ya Migori hapa. Kwa sababu hapa tunaona tunavaa mask, tunatumia ile kitu serikali inataka vile inatakikana, tunaosha mikono, maji ziko pale, kila pahali ziko maji hapa. We are not still safe because this is the border to Kenya to Tanzania, but still they have other borders and I can see that nobody is using any masks. Kuna mchezo wa ajabu unafanyika kwenye vipimo hivi, kwamba kuna mambo ya ajabu yanafanywa katika nchi hii. Either wahusika wa laboratory ile wamenunuliwa na mabeberu, either hawana utaalamu, which is not true, kwa sababu maabara hii imetumika sana kwenye magonjwa mengine. Either zile sample zinazoletwa, kwa sababu mpaka reagent zinatoka nje, mpaka zile swap, zile vipamba vya kuweka kwenye nani mle vinatoka nje. Kwa hiyo lazima kuna kitu fulani kinafanywa. Na kama mapapai nayo yanaonekana ni positive, yana corona, basi WHO inatakiwa ifanye kazi kubwa katika haya. Ninawasiliana Madagascar na wameshaandika barua, wanasema kuna dawa zimepatikana kule. Tutatuma ndege kule na dawa zile zitaletwa pia ili Watanzania nao waweze kufaidika nayo. Kwa hiyo sisi serikali tuko tunafanya kazi usiku na mchana. Ndio kauli yake kiongozi wa Tanzania John Pombe Magufuli kuhusiana na COVID-19 katika taifa jirani la Tanzania. Tukisonga mbele, ni kuwa msichana wa miaka 9 anaendelea kuuguzwa hospitalini katika eneo la Matungulu baada ya kuchomwa katika simu zake za siri na mamake wa kambo. Mtoto huyo aliokolewa na naibu wa chifu wa kata ya Kangi akiwa katika hali ya mahututi. Lilian Kiare na ripoti zaidi. Ni kitendo cha unyama kilichowahuzunisha wengi katika eneo hili la Matungulu, kaunti ya Machakos. Tukio la mama wa kambo kugeuka kuwa mnyama na kumchapa mtoto wa miaka 9 na kisha kumchoma sehemu zake za siri kwa kisu moto. Wakazi wa eneo hili wanasema kuwa mama huyo amekuwa akiwanyanyasa na kuwadhulumu watoto wake 5. Sasa kwenye nilijua watoto anatesa na si wake, ati wenye nilimchukua nilimjulisha mwenye plot na akamuita kwake, akamuonya, lakini bado hakusita kufanya hiyo nini, akaendelea. Inasemekana kuwa mama huyo aliolewa na baba wa watoto hawa baada ya mkewe kufariki miaka 3 iliyopita. Kitendo hicho kilipofanyika, baba ya watoto hao alikuwa kazini. Na moja nilisikia mama ndiye alipiga mtoto wakati nilienda polisi jana. Nikamwita akaniambia yeye hakupiga mtoto, mtoto alipigwa na vijana wengine ambao sikujua na siwajui, sikuwaona. Sasa yeye ndiye suspect mwenye tuko na yeye. Wambua ambaye anaonekana kumtetea mkewe anasema kuwa amekuwa akifikiria kuwa watoto wake wanaongeza chumvi jinsi mkewe anavyowaadhibu. Hajakuwa akiwachapa, ni ile tu ku discipline mtoto ile ya kawaida, lakini to that extreme sijaiona. Kapigiwa simu na chairman wa hii soko ya Sililioni, akaniambia kwamba amepashwa habari ya kwamba kuna mtoto analilia kwa nyumba na uchungu sana. Nilipofika hapo kwa hiyo nyumba nikapata msichana ambaye ni wa miaka 9. Akaniambia ya kwamba mama yake alikuwa amemchapa sana na pia akamchoma sehemu zake za siri na kisu. Mutua anasema kuwa baada ya uchunguzi aling'amua kuwa mtoto huyo alikuwa na majeraha na uchungu mwingi. Alikuwa na majeraha mabaya sana. Niliongea na yeye, akaniambia tu alikuwa anacheza na watoto wake hapa nje, alipokutwa na mama yake ndio akamchapa hivyo sana. Nilipoongea na watoto waliniambia hiyo sio mara ya kwanza, huyo mama amekuwa akiwachapa sana. Naibu chifu pia anadai kuwa unyama wa mama huyu hauishii tu kwa watoto wake 2 wa kambo, bali pia kwa wanawe 3. Mtoto huyu alikimbizwa katika hospitali ya Kagundo ambako anaendelea kutibiwa. Inaonekana kama madaktari wameangalia, ameonekana amechomwa na chuma ambacho kilikuwa na moto katika sehemu za siri, sehemu ya mbele, sehemu ya makalio na mgongoni. Hapo huyo mtoto alipokelewa na madaktari, anapata matibabu. Mtoto hali yake inaendelea.
ambapo amekuwa admitted kwa ward yetu na anaendelea kupata matibabu na sasa hii aliko katika hali ya hatari. Mama huyu wa kambo alitiwa mbaroni na kupelekwa katika kituo cha polisi cha Tala na anatarajiwa kufikishwa mahakamani kesho. Lilian Kiarie, NTV. Tunatumai binti huyu ataweza kupata haki. Tukiendelea ni kuwa saa chache baada ya Wizara ya Afya kutangaza kesi za kwanza za korona katika kaunti ya Bungoma, madereva wa malori ya mzigo wamejitokeza kuelezea wasiwasi wao kuhusu jinsi wanavyopimwa katika eneo la mpaka wa Kenya na Uganda. Hii inatokana na dereva mmoja kuwa kati ya watu wawili waliopatikana na virusi hivyo leo katika kaunti ya Bungoma. Foleni hii ndefu ya malori ya mizigo katika mpaka wa Kenya na Uganda inaonyesha tu sehemu ya masaibu ya madereva wa trailer kabla waingie nchini kutoka Uganda. Unakesha kwa laini siku 3 ama 4. Na tunakosa sana huduma za msingi kama kuoga, kula, maji safi. Kwa Mombasa kwenda Kampala tuchukue siku 4 au umerudi. Lakini saa hii hapa ni kama wiki sasa. Kufikia sasa kuna maambukizi ya virusi miongoni mwa madereva hao kaunti ya Bungoma. Bungoma, you will note, is the latest county to join the growing group of counties that have now recorded a confirmed case. The 2 cases in Bungoma are from truck drivers. Kila dereva katika foleni hii anangoja kupimwa. Hata hivyo kuna wasiwasi. Ile mtu wa kupima, ile kitu ya kupima kwa mdomo ni size. Gloves ni moja, anakuweka kwa mdomo. Akikutoa anaweka mwingine. Same gloves. Sasa kama huyu mmoja ako na ugonjwa, si wewe atakuambukiza mwenye huko naye. Madereva hao wanasema pia wanapitia unyanyapaa kutoka kwa jamii kufuatia kesi za korona miongoni mwa madereva hao. Wanataka serikali kuongeza wahudumu wa afya wanaowapima ili msongamano huo upungue, sambamba na kuongeza suhula muhimu za kupimia. Helen Aura, NTV. Mwanamke huko Likoni alinusurika kifo baada ya kutumbukia kwenye shimo lenye urefu wa futi 25. Wakazi wa eneo hilo walisaidiana hadi wakamwokoa mwanamke huyo baada ya takriban nusu saa. Kevin Mutai na maelezo zaidi. Waliokuwa karibu walikuwa wa kwanza kufika katika eneo la mkasa na kuanza kumsaidia mwanamke huyo kwa kurusha kamba ndani ya shimo hilo na kisha kumvuta. Mtoto wangu mmoja mdogo akatoka hapo nje kana piga mswaki. Nikakuta ameshangaa, akaniambia kuna mtu ameingia ndani ya shimo. Nilipofika kweli shimo limeachia na mtoto kuona wewe mama yuko ndani ya shimo. Wenyeji wanasema mwanamke huyo alikuwa akijaribu kuhepa maji taka wakati alipokanyaga kifuniko cha shimo hilo na kutumbukia ndani. Wanasema visa kama hivyo vinazidi kuongezeka kutokana na wenye nyumba kupuuza kanuni za uchimbaji vyoo. Kulingana na mvua, mashimo mengi ambayo yako hapa kwetu Likoni yako weak. Na hii kwa sababu ya utelekevu ama kupuuzia. Wananchi wanatakana wakijenga mashimo yao hakikishe vile vyuma vinatumia vya concrete vile viko sawa. Ukiingia pande hii kwenda hivi utakuta mashimo na yako wazi, hata hayajafunikwa zaidi ya futi 30. Na kama ni kuongea, tumeongea, tumefika mwisho. Baada ya kutolewa alipandishwa kwenye pikipiki na kupelekwa hospitalini kwa matibabu. Kevin Mutai, NTV, Mombasa. Kutoka Mombasa tunakwenda katika kaunti ya Uasin Gishu ambapo miezi mitatu baada ya wakazi kulalamikia adha ya mbwa koko katika eneo la Block 10 huko Eldoret na serikali ya kaunti kuchukua hatua, mbwa hao wamerejea tena katika eneo hilo wanakodaiwa kushambulia mifugo. Wakazi wa eneo hilo wanadai kuwa kondoo 10 tayari wameliwa na mbwa hao katika muda wa wiki moja iliyopita. Mwandishi wetu katika mji wa Eldoret, Gabriel Kudaka, amerudi tena Block 10 na kuandaa taarifa ifuatayo katika kaunti hiyo ya Uasin Gishu.
Wenyeji wa eneo la Block 10 mjini Eldoret wanasaidiana kuondoa baadhi ya mizoga ya kondoo waliouawa na umbwa koko. Wenyeji hao wameghadhabishwa na visa vya uvamizi wa mara kwa mara. Nilipoteza kondoo 3 juzi, nikapoteza wengine jana, tena nikapoteza wengine 7. Hii maumbwa sasa triple, iko zaidi ya 100. Tunasema ya kwamba sisi kama wakulima hatuwezi endelea kupoteza mifugo katika sehemu hii yetu. Wenyeji hao wanalaumu idara ya mifugo kwa kutowajibika ipasavyo ili kutoa suluhu ya kudumu kwa kero hiyo. Walikuja kwa hii kijiji wakasema umeua umbwa, wamemwaga madawa. Na kumbe haijakufa hizo maumbwa. Bado zinaenea kukula makondoo. Sasa mimi na watoto tunatembeanga kutafuta. Ikipata watoto yangu inaweza kula watoto. Ama mimi mwenyewe ama wamama. Hizi tunataka kuuliza waziri wa idara ya kilimo katika county government ya Uasin Gishu. Hizi umbwa zimekushinda ama ni umbwa ya county government ya Uasin Gishu? Na kama hii umbwa ni yenu ya county government ya Uasin Gishu, mkuja mchukue umbwa hii mpeleke mahali inafaa kuwekwa. Wenyeji hao sasa wametishia kuchukua sheria mikononi mwao, kando na kutaka kufidiwa kwa hasara hiyo. Sisi tunauliza, kati ya mbwa na mifugo haswa aina ya kondoo na ng'ombe, gani ndio maana zaidi? Kwa nini hizi umbwa zinakuwa protected na imeendelea kupewa usalama zaidi ya mifugo ya mwananchi? We will compel you through the law. We will make you to make a compensation for these people that have been affected. Sisi kama wananchi ya area hii tutachukua mishale, tutachukua panga, tutachukua rungu, tutaingia katika hii msitu. Hata hivyo, kamishna wa kaunti ya Uasin Gishu Abdulrisak Jaldeza aliwaonya dhidi ya kuua mbwa hao, akisema utaratibu mwafaka utazingatiwa. Kama watuletea askari hao wachunga wapeleke huko. Gabriel Kudaka, NTV. Hali ya wakazi wa Marsabit wanaokabiliwa na mchamko wa ugonjwa wa kipindupindu bado ni mbaya licha ya kupata usaidizi kutoka kwa maafisa wa afya wa kaunti hiyo. Picha zilizoonyesha hali duni ya wagonjwa wanaougua kipindupindu waliokuwa wamelazimika kulala chini kutokana na ukosefu wa vifaa katika zahanati za kijiji cha Ileret zimewafanya wagonjwa hao kupata afueni baada ya kuletewa vitanda. Wahudumu wengine wa afya pia wameletwa kuwasaidia watatu waliokuwa wanapatwa na wakati mgumu kuwashughulikia wagonjwa hao. Kufikia sasa visa 150 vya wagonjwa wa kipindupindu vimeripotiwa. Kufikia sasa watu 24 wamefariki kwa kipindi cha wiki 2. Magavana hawana mamlaka yoyote ya kufunga mpaka ya kaunti zao. Hivyo basi polisi hawapaswi kutekeleza amri kama hizo. Waziri wa usalama wa ndani Fred Matiang'i amesema amri kama hiyo inaweza kutolewa tu na Baraza la Taifa la Usalama chini ya uwenyekiti wa rais. Taarifa hiyo kwa kina pamoja na mengine ya kusisimua, kuburudisha na kukuelimisha utayapata katika gazeti lako upendalo la Taifa Leo toleo la kesho. Usikose basi kujishikia nakala yako. Dakika zimekatika 32 baada ya saa 1 kamili saa za Afrika Mashariki. Mtazamaji, tunakwenda mapumzikoni. Tutakaporejea taarifa zaidi, usiondoke. Today's a toilet day. What? Oh. Selena! Toilet day? Tomorrow we're hosting a party and it's a matter of my reputation. It's a toilet, not a white shirt. Even if you spend your entire day cleaning with bleach and detergent, it still won't be party ready. Impossible. Challenge. Harpic 10X. Even if you use bleach and detergent 10 times, they won't give you the same sparkling clean toilet that Harpic 10X will give you. Wow! Harpic 10X. Harpic, Kenya's #1 toilet cleaner. The risk of illness causing germs is increasing. It is believed that the coronavirus can remain on surfaces in your home for up to 9 days. Touching infected surfaces is one of the ways in which germs spread. Regularly disinfect your floors, countertops, and kitchen surfaces with bleach, and use an effective toilet cleaner inside and outside your toilet bowl. This message is brought to you by Medifacts, JIG, and Harpic.
Birthday party. Birthday party. Birthday party. Are we not invited? We have gifts. Malaria. Mommy, best. Rat. Oh, die. Party. Compared to laundry spray, more Team Doom Power Guard kills disease-causing pests instantly. More Team Doom Power Guard. I help women find independence by training them in fish farming. It's tough on my back, joints, and can cause headaches. Panadol Extra relieves multiple types of pain. Panadol Extra, now with new Optizorb technology. To fight multiple tough pains with 3 times more pain-relieving medicine in the first 30 minutes when you need it most. Seeing them support themselves makes any pain worth it. If symptoms persist, seek medical advice. Karibu tena mtazamaji kwa taarifa za NTV jioni. Kenya imeimarisha mikakati yake kukabiliana na nzige katika maeneo kaskazini mashariki mwa nchi ili kuimarisha usalama wa chakula nchini. Uvamizi wa nzige ulioshuhudiwa majuzi nchini ni mbaya zaidi kuwahi kushuhudiwa katika historia ya miaka 70 ya taifa hili. Ingawa idadi ya wadudu hao nchini inaendelea kupungua, kuna hofu ya uvamizi mwingine. Na wataalamu wanasema awamu ifuatayo ya vita dhidi ya wadudu itategemea hali ya anga. Victor Kiprop alitembelea baadhi ya maeneo kaskazini mwa nchi na kuandaa taarifa ifuatayo. Kijiji cha Mugur, kaunti ya Samburu. Willy Lelasara, mkazi wa kijiji hiki, sasa amebakia tu kutazama namna nzige wametua na kuvamia kijiji chao na kusababisha uharibifu wa aina yake. Wamemaliza matawi. Na pia tena tunakuanga na machamba hapa ndani. Nafikiri imemaliza tena hiyo mimea. Kuanzia mwezi Desemba mwaka jana, mabomba makubwa ya nzige yamevamia maeneo mengi ya kanda la Afrika Mashariki, hali ambayo imetishia usalama wa chakula katika eneo hili na upembe wa Afrika kwa ujumla. Tutakuja tu kuishi maisha ya umaskini. Juu wanyama wote watakufa. Itakuwa mbaya. Kama hisi kitawezi enda, itakuwa mbaya sana. The people here are purely pastoralists. They keep livestock. We have a few also who are farmers. The locusts also eat their produce. So either way, the impact of the locusts is going to be very huge. The food insecurity is going to be a big problem within the communities. Huku janga la corona likiwa tayari limetikisa uchumi wa nchi, serikali kuu na zile za kaunti pamoja na washirika wengine likiwemo shirika la chakula na kilimo duniani FAO wamekuwa wakijizatiti kuendeleza vita dhidi ya wadudu hao waharibifu. Katika kaunti za kaskazini mashariki mwa Kenya, vituo 6 vya kuratibu shughuli za mafunzo, uangalifu na kunyunyiziwa dawa wadudu hao vimeanzishwa. The planes are working every day and the scouts are working every day. Training is going on. I think we have managed this problem very well. Matumizi ya teknolojia kama vile programu ya simu inayotumika kutuma habari kuhusu nzige hawa imesaidia pakubwa katika ufanisi wa shughuli za kukabili uvamizi wa nzige hawa. Once the youth are trained, they're the ones who track the locust. So they spot the locust, they get the coordinates and they file it within the e-locust app. Every morning we have a map that shows you where locusts were sighted, where they were reported, the intensity, the size of the swarm, the stage of the swarm, and all that information is available. Like the specific swarm today, we spotted yesterday at around 6:30. Because once you get those coordinates, you are sure they will roost there. So they are given to the pilots, and the pilots now spray in the morning. Then the youth continue tracking them to ascertain the mortality of the locust. Kufikia sasa, serikali ya Kenya inasema imepiga hatua kubwa katika kukabili uvamizi huo wa nzige ambao unakadiriwa kuwa mbaya zaidi kwa miaka 70, shughuli ambayo tayari imegharimu zaidi ya milioni 500. The number has reduced. At one time Samburu had like 400 swarms at one time when it was at its peak. But now I think daily we get reports of 3-4 swarms depending on the county. And I think that is an indication that we are flattening the curve almost here. Because of the vastness of the areas that we are dealing with, it is not so easy to now easily find these swarms. So they are there, but you don't obviously meet them. You not obviously find them on the road
So you must therefore intensify surveillance so that you ensure nothing remains in the bush. Lakini huku serikali ikionekana kukaribia ufanisi wa kweli katika vita hivyo, wataalamu wanahofu kuwa kunaweza kutokea uvamizi mwingine ambao utakuwa mkubwa hata zaidi. Say winds now start moving northwards like what we project actually, we'll have all these locusts going. But if winds were to also keep on coming probably south or something from Somalia, then they will be here. And that will be a wave actually. Then we'll be back to still deal with this thing. Kwa siku, nzige mmoja anaweza kula kiasi cha uzani wake kwa chakula, na wanavyozidi kung'ata matawi ya miti na mimea kila dakika, ndivyo uharibifu wao unavyoendelea kuhatarisha riziki ya wengi na usalama wa chakula kwa ujumla. Victor Kiprop, NTV. Kwingineko, kinara wa chama cha ANC Musalia Mudavadi amesema kuendelea kusitishwa kwa sehemu kubwa ya shughuli za mahakama kunazidi kuathiri vita dhidi ya ufisadi nchini. Mudavadi amesema madai ya ufisadi katika Wizara ya Afya yanapaswa kuchunguzwa kwa kina endapo yatathibitishwa kuwa ya kweli. Wahusika waweze kufikishwa ama waweze kuhojiwa haraka. The fact that we are today fighting against the new coronavirus disease, COVID-19, should not mask our concern about creeping dysfunction in these crucial public entities that are central to dispensation of justice. Justice, and especially justice in the war against corruption, should not be placed under quarantine because of COVID-19. Maelfu ya wakazi ambao wanaishi karibu na ziwa Victoria wametakiwa kuhamia maeneo mengine salama baada ya maji kuongezeka maradufu ziwani humo. Hili linatokana na mvua kubwa inayoendelea kunyesha katika maeneo tofauti nchini. Bernard Jang na maelezo kamili kutoka sehemu hiyo. Ziwa Victoria ni la pili kati ya maziwa yaliyo na maji safi duniani na husaidia kukuza uchumi na uhusiano wa kijamii katika usafirishaji wa bidhaa ndani na nje ya Kenya. Kwa miezi michache iliyopita, viwango vya maji katika ziwa hilo vimekuwa vikiongezeka marudufu, huku nyumba za wakazi wanaoishi pambizoni mwa ziwa hilo zikizingirwa na maji na kuwaacha wengi wao bila makazi ya kuishi. The situation is worsening because the water level is rising, and we know for sure that it will continue rising up to somewhere end of June because the rainfall levels, if we have the dams now are filled up, including the Sondu Dam, it means it's not holding any water anymore, but releasing all the water to lake. Alone, the damage done to the fisheries department is estimated to cost about 300 billion, because we have lost 67 boats, totally damaged with all the nets going into the lake, and one boat at 130,000, together with the net at 500,000, multiplied by 67. So Remba alone, one beach alone is already about 300 million. Mvua inaonyesha katika maeneo mengi inaishia ziwani kupitia mito, na hili limekuwa na athari kubwa kwa majirani wa ziwa hili. Actually the boats were docking at like I can say from here it's Ziwa Victoria ni la pili kati ya maziwa yaliyo na maji safi duniani na husaidia kukuza uchumi na uhusiano wa kijamii katika usafirishaji wa bidhaa ndani na nje ya Kenya. Kwa miezi michache iliyopita, viwango vya maji katika ziwa hilo vimekuwa vikiongezeka marudufu, huku nyumba za wakazi wanaoishi pambizoni mwa ziwa hilo zikizingirwa na maji na kuwaacha wengi wao bila makazi ya kuishi. The situation is worsening because the water level is rising, and we know for sure that it will continue rising up to somewhere end of June because the rainfall levels, if we have the dams now are filled up, including the Sondu Dam, it means it's not holding any water anymore, but releasing all the water to lake. In this area, 600 households have been affected. It's terrible. It is something unbelievable, and as you can see here, the buildings are waterlogged and they are not going to be used again. Alone, the damage done to the fisheries department is estimated to cost about 300 billion, because we have lost 67 boats, totally damaged with all the nets going into the lake, and one boat at 130,000, together with the net at 500,000, multiplied by 67. So Remba alone, one beach alone is already about 300 million.
Mvua inaonyesha katika maeneo mengi inaishia ziwani kupitia mito, na hili limekuwa na athari kubwa kwa majirani wa ziwa hili. Actually, the boats were docking at like I can say from here it's 500 meters, yeah. But now due to the water overlap, you can see boats here. These were places where people were residing. Like this was a market, you can imagine, yeah. So this effect has been prolonged. Choo za mabiches wengi zao huwa ni pit latrines, na wakati mafuriko maji imekuwa mingi asitumiki kwa sasa, lakini maji zinaingia ndani na hizo minyaga yote zinachanganyana na maji, na wavuvi pia huenda watazitumia. Wajuzi wa mambo wanasema masaibu ya baadhi ya wakazi ni mwiba wa kujidunga, kwani wamejenga katika ardhi ambazo ni sehemu za ziwa hilo, na kwamba sasa ziwa limerudi na kuchukua kilicho chake. No, it has gone beyond it. To me, I would say the other time went by 63, it had come, but it never reached this size. It was about half a kilometer inside, but now it has again come up to the level that it is even 2 kilometers, which is very unusual to us. We are worried if it continues like this, it might even do a lot of harm to the communities which are living along the shoreline. Kwa zaidi ya miongo minne, wataalamu wa mazingira wamekuwa wakihofia kuwa viwango vya maji ya ziwa Victoria vingeshuka kutokana na makazi ya binadamu katika kingo zake, na pia kupanda miti ambayo ina uwezo wa kuzuia maji kufika makazi ya binadamu, lakini inavyoonekana utabiri huo uko mbali kutimia. The main one is soil erosion, which has carried all our good pieces of land or of soil to the lake. That is the one big major reason. Now all this loose soil is carried back into the lake. And when there is a lot of silt in the water bodies, the depth of the water bodies tend to reduce. There is a lot of siltation in the lakes. So when that water comes, there is nowhere it can settle. So it has just to spread out into the neighboring areas. Bernard Ojuang, NTV. Wakazi wa Mwingi wanalalamikia kuzorota kwa biashara zao kutokana na masharti ya kudhibiti janga la korona nchini. Margaret Kimathi alizungumza na baadhi ya wafanyabiashara hao na kuandaa taarifa ifuatayo. Biashara nyingi zimesalia kufungwa na zingine zikikosa wateja, kwani watu wengi wamekimbilia makwao kufuatia hali ngumu ya maisha iliyochangiwa na agizo la serikali kuu katika juhudi za kukabili janga la korona. Kulingana na Peter Musyoka, kazi yake ya kuuza mayai imesambaratika na mauzo yake kupungua kwa kukosa wateja. Hata kuuza tray moja ya mayai kuisha ni vingumu. Maliti Mengi, muuzaji wa maji, alieleza kwamba biashara yake imedidimia kwa kukosa wateja kufuatia kufungwa kwa hoteli na mikahawa. Pia ameitaka serikali kuongeza muda wa kufanya biashara, akisema muda wa kuanza kafyu ni mapema mno, na hilo limewaacha madereva, taniboi na wamiliki wa magari hayo ya usafiri ya umma katika njia panda. Biashara isiendelee vizuri kwa sababu ya ugonjwa ya corona virus. Kila mwanabiashara analalamika ya kuwa hakuna magari. Hata hivyo, kamanda wa polisi katika eneo la Mwingi ya Kati amewahakikishia wanabiashara usalama wanapoendeleza biashara zao mchana na wakati wa usiku, kufuatia lalama kuwa majangili wamekuwa wakiwaibia bidhaa zao wanapoenda manyumbani. Kuwa na changamoto kidogo, watu wakieneza uvumi ya kwamba there is no security within Mwingi Central. Sasa nataka confirm kwa the residents of Mwingi that we have intensified patrols, security iko sawa. Margaret Kimathi, NTV, Mwingi, kaunti ya Kitui. Mtazamaji, dakika zimekatika 48 baada ya saa 1 kamili saa za Afrika Mashariki. Taarifa hiyo kutoka kaunti ya Kitui inatupeleka tena mapumzikoni. Tutakaporejea taarifa za spoti, usiondoke. Kira!